ngoba tu ni just message, you are passing message, unaona eh? Unaona unasema vile umeona msichana ukampenda ukanini nataka kumuoa nataka that is not a good a bad thing. Hiyo ni kitu zinachezwa kanisa, zinachezwa za harusi ama events za harusi inachezwa. Ama ujeona ngoma ya secret ikichezwa kwa harusi zinachezwa. Unajua harusi ni tofauti na kanisa, but inafanya unaona kama hii nyimbo yako ya siku yangu. Acha siku yangu ni gospel ama secular. Siku yangu that is a hiyo ni ngoma ya weddings. Eh? Ni ngoma mwenye inafanywa weddings. Sana sana watu wengi wanafanya kwa weddings ya kuimbia mtu, maybe umeona mtu at least eh? Umemind ile kumweleza.